katika sherehe siku ya leo. Anaondoka Mheshimiwa Rais, Mama Taifa, na asanteni nyinyi ni mashujaa. Atafuata kwa karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na Pastor Dorcas Rigathi. It will be followed by the visiting Foreign Cabinet Secretary from Angola. Asante sana Mheshimiwa Rais. I'll invite all the diplomats, the excellencies, ambassadors and high commissioners to remain on dais. Commissioners to remain on dais. Ambassadors and diplomats to remain at the dais who will have pulled their transport. Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas wanaondoka. Spika wa Bunge la Kitaifa, Bunge la Seneti na Jaji Mkuu watafuata. Spika wa Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti pamoja na Jaji Mkuu wataondoka baada ya mgeni Naibu wa Rais. Heroes, tafadhali tutaelekea kule upande wa nyuma mahali basi letu liko. All the heroes, can we exit to our right? Heroes, nafahamishwa basi lenu liko nyuma. Wakuu wa vikosi mbalimbali, service commanders will also take their leave, the service commanders. Heroes, naomba mbaki. Wanaondoka sasa spika wa Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti pamoja na Jaji Mkuu.